بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نية ربنا كومبا كبركة دواهي وخير دواهي بس يبقى تكون مرضيته ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka dua hii ipate kuwaponya maradhi yao, ipate kuwaponya maradhi yao, ipate kuwaponya maradhi yao. Hakadhalika sisi ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu na tuponyeshe maradhi tulikuwa nayo, tujielekee kwa la kheri katika maisha yetu, tuepeshe kwa la shari. Tujalie kwa baraka dua hii ikae kwa shifaa, itatufanya sisi tupate mwisho ulikuwa mwema, husnul khatima katika maisha yetu, tuwe na kheri na baraka hapa duniani na kesho akhira insha Allah. Uwe mwenye kuturidhia, uwe mwenye kutupenda, usiwe mwenye kutukasirikia. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka dua hii, kile lilokuwa zito tuepushe na ilo zito, kwa kile lilokuwa la kheri lilokuwa ni baraka tuletee karibu hiyo kheri na baraka, tujalie yaliokuwa mema na tuepushe kwa yale yaliokuwa machafu. Tujalie sisi pamoja na wazazi wetu yaliokuwa mema, na tuepushe sisi na wazazi wetu yaliokuwa machafu. Tujalie katika heri ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, na ikiwa mwisho wetu ulikuwa ni mbaya, basi ubadilishe mwisho wetu ni mwema, na kama mwisho wetu ulikuwa ni mwema, basi uzidishe mwema zaidi na zaidi na zaidi. Insha Allah, kauli yetu ya mwisho kabla tuondoka duniani iwe ni kauli thabiti ya kusema la ilaha illa Allah. Tuondoke duniani hapa hali ya kuwa umeturidhia kwa baraka ya kauli hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini Mola wetu, tunakuomba wewe ndio mwenye kuijua miili yetu, wewe ndio mwenye kujua kila kinachotusibu katika miili yetu. Tuna maradhi katika miili yetu, tuna shida katika maisha yetu, tuna mabalaa ambayo yanatukumba kila siku, kila uchao na kila kinapokuchwa. Yapo, tunakuomba utuepushe kwa hizi shari, kwa hizi shida, kwa hizi mabalaa na kila kichoka kibaya kwa idhini yako ya Rabbi, na kwa baraka ya Qur'an hii, na kwa baraka ya majina yako matukufu, na kwa baraka ya azkar tunazosoma hapa. Tunakuomba ya Rabbi, tutasoma kwa uchache, lakini tunakuomba ya Rabbi, hakika wewe ndiye mwenye kujibu dua za waja wako pindi tunapokuomba. Ya Rabbi, tunakuomba kwa idhini yako, kwa uwezo wako, kwa upore wako, kwa ukarimu wako, kwa utukufu wako, kwa kila aina sifa nzuri zokuwa nazo Mola wetu, basi tujalie kwa mema na tuepushe kwa machafu. Tujalie tuwe katika watu ambao wenye kuridhiwa na wewe Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, kama riziki zetu zimekuwa ngumu, basi tunakuomba riziki zetu zifanye wepesi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka dua hii, hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba Mola wetu, tujalie katika hichi tunachokifanya, sisi hatuna uwezo wote wenye kufanya sisi maisha yetu kukaa vizuri, maradhi kaondoka katika miili yetu, ili tunakuomba wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ndio uliotuumba, na hii Qur'ani ni katika kauli yako, katika maneno yako matukufu ambayo ulimteremshia bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tunakuomba Mola wetu, kwa rehema zako, kwa huruma zako, kwa nguvu zako, kwa utukufu wako na kila kicho chako kizuri, ya Rabbi, tujibu maombi yetu haya, tupe afya zilizokuwa njema. Kama kuna mtu anatufanya husda kwa uchawi, kwa vijicho na kadhalika, ya Rabbi, tunajikabidhi kwako dhidi ya watu wabaya. Upate kutulinda Mola wetu, upate kutusimamia Mola wetu, upate kutuhifadhi Mola wetu, utujalie tuwe katika watu wako waliokuwa wema duniani na akhira, utuepushe na shari zao, utuwe karibu na kheri na kheri na kheri na kheri zaidi. Ya Rabbi, kuna mengine mengi ambayo tunayahitaji katika miili yetu, katika maisha yetu, ambayo hatuwezi kuyazungumza kwa pamoja. Tunakuomba ya Rabbi, zote zile zilizokuwa za kheri tuletee karibu katika mambo ya ibadati, tuwe watu wafanya ibada, tuwe wacha Mungu. Lakini ya Rabbi, kuna mambo mengi ya shari ambayo hatuwezi kuyataja yote, tunakuomba utuepushe nayo. Kwa yote ambayo yalikuwa shari ambayo sisi waja wako hatutaki kuyafanya, hatutaki kuwa nayo, basi Mola wetu, tunakuomba utunusuru, utuepushe mbali na hivyo vitu. Lakini kwa yale yote yalikuwa ya kheri, tunakuomba Mola wetu, tuete karibu kwa pupa kabisa, tupate kuyafanya kwa pupa,
katika swala za sunna, swala za faradhi na kila kitu kwa khair. Mola tujalie. Kisha tunamtakia rahma na amani mjomba wako mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umfanye miongoni mmoja wako aliyekuwa tukufu zaidi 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 ila rafiqil a'la. Ya Rabbi, tunakuomba hii ndio nia yetu na nia tunazotia zingine, tukubarie maombi yetu Mola wetu, tujalie kwa khairi Mola wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mshamazania huko. So tunaanza na chukwambeni, tufanye kama jana tulivyokuwa tunafanya. Nikiwa nasoma maneno ya kurudia rudia, basi nanyi rudieni. Jana nilitaja maneno majina ya Mwenyezi Mungu 104 au 103, nilikuwa nasoma yale kwa kurudia rudia, lakini leo nitasoma baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu kwa idadi maalum ambapo Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Ukiona nasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, na nyimbo imeadia hivyo hivyo. Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Nikiacha nikijangi nyingine na nyingine nyingine. Bila vizuri? Ndio. Sasa Yasin bin tutaisoma mwishoni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.